Sheryl akona mansion. Sanifanye nini niruke ruke River Jordan mara 20 ama jua kona mansion. Yeye ndo wa kwanza kukua na mansion. Why is it breaking news? Nikikupeleka penye naishi hapa ukiona ma mansion utaanguka. Unadhani nimeona mansion ngapi? Nikikupeleka penye naishi hapa nikikuzungusha tu hivi. Nikikuzungusha hivi mchana hapa hapa. Utashangaa. Utashangaa vinyo toko na ma mansion. Na watu plani na iku breaking news. Na I see breaking news. Zenyu situmi mtu pesa mimi natumiana pesa hapa kwa live mimi behind the tent situmiani pesa tena situmiani nimechoka mnataka kunikanyaga mnikanyage muniue kama Yesu nimesema situmiani pesa nje hata kama unakufa kufa nimechoka mnashida zenyu ndakuwa natumiana pesa hapa kwa live. Nimechoka na calls. Guys, do you know I receive over 150 calls per day? I am sick and tired. I receive over 150 calls per day. Sijui nani record number ni kinini. Sijui ni blogger mgane li record number yangu. Akaenda kupost kwa blog yake. Napigionga simu na sijui na nani. Kila mtu. Oh, shida nikona hivi. Mimi nikona shida zangu ndambia nani. Mimi mwenye kona shida zangu nitaambia nani shida zangu? Nimechoka na mashida zenyu. Sikiza, endeni kwa ofisi ya Ruto, mpo nyinyi. Mimi niliwaambia mchague Ruto. Mlikirukaruka tano tena. Mimi niliwaambia mchague Ruto. Mukwende huko mbebo na hiyo maji hata muende. Murushwe kote in the ocean. Msinisumbue akili mimi. Si mulikuwa mnarukaruka, mkiambiwa choose your leaders correctly, mnarukaruka mkirusharusha miguu juu mumelipo wakati wa election. Mniache. Nimechoka na mashida za watu. Guys, I am tired of mashida za watu. Kila saa, kuku yangu imevunjika magoti. Kila saa, makwapa yangu imemea boil. Kila saa, masikio ya nyanya yangu ilivunjika. Kila saa, takataka. Baye watoto wangu nini breakfast? Mimi nilikwambia uende uzae ukose kutumia P2. Mimi nilikwambia uende ukainue miguu. Ukiingizwa mboro ulikuwa unarukaruka nya. Lakini kwa pale pa kuzae is where you draw the line. Ukiwekwa mboro ndani ulikuwa unasema eka yote. Usiweke kichwa ingiza. Ingiza yote. Baby ingiza. Lakini sasa watoto wamepatikana sasa ni mwiti. Nilea watoto wangu breakfast. Mwiti aliruka mimba yangu. Mwiti sijui penye. Kama alikuacha, mimi ndio nitabaki kwa relationship yako. Kama alikuacha, wewe bwanako alikuacha wewe mjinga hii. Mimi ndio nitabaki kwa relationship yako. Gwok. Tumia akili. Mimi mwiti ndio nitabaki kwa relationship. Takataka hii. Ukiambia utumie CD, hautaki kutumia CD. Watakwenda nasikia utamu. Mimi napenda baby, mimi napenda ikiwa hivyo, usivae. Mniache. Mtaniacha, nimechoka na masimu zenu. Nimechoka na sishiki simu ya mtu yoyote. Sishiki, uko unakufa, unafufuka, unafanya sishiki simu tena. I'm sick and tired. Nimechoka na hizi masimu zenyu za kila wakati. Ai. Kwani sitapumua hata nikilala, nikiamka, nikienda kupiga simu. Kwendeni. Mwataka kunikanyagia chini. Ututu la napata hapa nimeshare na kila mtu. Nimeshare, babe, laki woi, nyumba yangu iliingia maji. Woi, landlord ananifungia rent. Oi, nini? Mwiti, 5,000. Mwiti, 23,000. Mwiti, nimeshikwa. Mwiti, 500. Mwiti, takataka. Nimechoka na nini. Ndakuwa napeana pesa hapa kwa hii live.
Mambo ya pesa, mambo ya pesa nje ya live sahau. Piga simu ilie ilie ilie, utashangaa sana. Mambo ya pesa nje ya TikTok sahau. Ndakuwa napeana pesa hapa. Na hiyo nakafungia hapo. Na namalizia hapo. Nimechoka na nyinyi. Ai. I'm sick and tired. Na bayo watu kumi. Na bayo watu kumi breakfast. Naambia Mungu asante. Na songa mbe. Mimi sitaki shida za mtu. Sitaki shida za mtu. Sitaki. Mbaka hata familia yangu wakinipigia sahi sishiki. Mbaka hata familia yangu wakinipigia sahi simu sishiki. Juu sijui ni nani ananipigia. Sijui nitaombwa nitaombwa 10,000 ama nitaombwa 1,000,000. Nimechoka. Punda amechoka. Kama chakula sapa ndio umeona mwiti. Hii siku ya mwiti ndio ana nini? Mwiti ndio atakupea sapa ndio utakufa. Akose kukupea sapa ndio utakufa. Nimechoka, I am tired. Shauri zako. Fungiwa nyumba, fanyoke utafanyiwa, mimi nimechoka na nini zenyu. Ni follow nyamaza, nikufollowe nini na wewe? Hata Yesu alikuanga na nini na followers 20. Hata Yesu alikuanga na followers 20 na 12. Na ako ananipigia nikufollowe nini? Uko na content gani? Yeye ndo nataka nikufollow. Nikuje tukodoleane macho nge. Which content do you have before I follow you? Uko na content gani before I follow you? Tinikufollow. Sheri la kona mansion, sani fanye nini niruke River Jordan mara 20 ama jua kona mansion? Yeye ndo wa kwanza kukua na mansion. Why is it breaking news? Nikikupeleka penye naishi hapa ukiona ma mansion utaanguka. Unadhani nimeona mansion ngapi? Niki kupeleka penye naishi hapa nikikuzungusha tu hivi. Nikikuzungusha hivi mchana hapa. Utashangaa venye utakuwa na mansion. Na watu plani na hii breaking news. Na hii breaking news. Na iwe kuimbaka Nairobi gossip. Na amenyamaza tu, hata wapigi kelele. Hiyo ndio ya kwanza imenunuliwa. Hebu mniachishe waenda wazimu nyinyi. Koma. Yeah. Niko na portrait yako. Sawa, wewe nitumanishie. Enda IG unipigie picha unitumie. IG yangu ni Prince Mwiti, niko na 19.6k followers. Enda uko nitumanishie kwanza. Juu kama umenichora, kama ule mwingine mwenzako alinichora, unarudi nayo. Nitakugonganisha nayo pungulu. Utaniletea hapa nitakugonga nayo teke. Unadhani ati nawaogopa sasa? Hebu jaribu nichore venye mwingine alinichora. Nitakokelea teke moja ya mashavu. Utavunjika hizo meno zote, utarudi nayo kama umevunjika meno na hiyo portrait yako. Ati ni follow babes, si follow yani. Nimeingia mboka. Hebu kila mtu anitumie rose moja moja. Kila mtu anitumie rose moja moja shwali. Poleni nimewashautia. Kwani nyamjwangi jokes. Si mtu anitumie hata lion. Aki nyinyi. Si jokes. Si mtu kala jokes shwali. Kwani nyamji jokes. Baby tulia. Nilikuwa tunawajokia. Pesa takuwa na watumia. Hebu nitapia ili screen. Pesa ndakuwa na watumia. Subraja tunelika na wachezea. Ata mkitaka 20,000,000. Weni pigie tu simu. Weni tapie. Ata mkitaka 20,000,000 nipigie simu. Ndakutumia. Usijali. Jumimi ndo nilikuleta kwa hii dunia. Nilizaa kila mtu kila hapa. Nilizaa kila mtu hapa TikTok. Meno ya yellow, ulikuwa unataka zikweza white uzikule ama mbwa hii? Ulikuwa unataka meno zangu zikweza white uzikule kama githeri ama? Leave my yellow teeth in peace. Leave my yellow teeth in peace. Wewe enda yako upeleka whitening. Kuna zako natafunanga na hizo githeri. As long as inatafuna githeri zinameza. That is what is important. Yo yako peleka huko yo yako ya white. Ulikuwa unataka tulane fashion show ya meno ama? Takataka hii.
Tuko tunaenda fashion show ya meno ama? Peleka yako teeth whitening. Walafu zitakulwa December. Zitakulwa December Christmas. Guok. Mnaniambia nini? Mnani show? Msinilete. Msinilete tafadhali. Meza mate. Amsho bwanako mwenye anangorota hapo. Mate yake imemwagika huku kwa mattress. Bwanako kinangorota hapa nakuja kwa naye mwiti. Sumu amshe kwanza mwambie meza yake. Kimengorota hapo na makende kimeinua. Mate inamwagika hivi. Amsha huyo kwanza amelala hapo kando yako mwambie mate yake ameze kwanza yake. Msinilete. Guys, nani waulize? Wange joins, wange ni mamako takataka. Uko wapi ni kublock kwa mamako? Hebu sinirudishe Misri wewe. Unaona nimefika Kana na unanirudisha Misri takataka. Wange ni kwa mamako. Akwapi wako hapo ni block. Unataka kunirudisha Misri. Na nili move on, nimesonga. Unanipata mke nimenona. Mpaka nimenona tangu niachane na fake friends. Guys, tangu niachane na fake friends. Ebu look at me. Ebu look at me be nimenona. Guys, check your friends nicely. Tangu niachane na fake friends, ona tu. Ona vina kaa. Ona vina kaa. Mimi nakwambia check your friends nicely. Mta sinijaribu kunirudisha Canaan. Nimesha toka Canaan. Mpaka matako ilimea. Huko nilisha toka. Na nikasahau na nikasamea. Swali kwanza ni mekisura ambati ndakufa. Bado naendelea. Bado ako na breathe. Walinecha kama niko uhai. Nitaingia mboka. Na sitaisha. Bado niko hapa mpaka mwisho. So kwanza nataka kuniua. Mimi mwiti nikufe. I have 7 lives. Mimi unaniona hivi. Nikona 7 lives. Koma. Sirudi Misri tena. Huko nilitoka kitambo. Pole dear ex.